Umwendo gani nyumbani? Mlimani shirini shirini. Mlimani shirini shirini. Umwendo gani nyumbani? Ni siku nyingine tena tukiwa tunaendelea na mfululizo wetu wa maubili haya yanayoenda kwa jina la umwendo gani nyumbani. Tukiwa tunaendelea nyumbani kwa namna hii, tukukaribishe tena kwa siku nyingine ya mfululizo huu wa maubili. Lakini pia tukukumbushe kushiriki mibaraka hii na ndugu yako, jamaa na rafiki. Tukukumbushe pia nambali. Nambari hizi zinapokea maswali, maoni, mahali kokote ulipo waweza kututafuta kupitia namba hizi. Namba 0659 843286. 0659 843286. Pia tunayo namba ya 0684 96 82 32 kumlazi. Na hizo ndizo namba ambazo unaweza kutumia uamuzi wako, kwa sababu hivi sasa hivi karibuni tutaingia katika ubatizo. Kwa hiyo unaweza kutujulisha nini uamuzi wako baada ya masomo haya ambayo yamekwisha kupita, umeyasikia. Kama una swali lolote, tutumie kwa hizo nambari. Wakati huu ni kukaribishe kabla tujafika mbali, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, tujikabidhi mikononi mwa Mungu jioni ya leo tunapoanza mikutano hii. Amen. Tuombe. Muumbaji mfalme, tunashukuru kwa mibaraka ya mvua inayoendelea. Tunashukuru kwa mibaraka ya afya mpaka masaa haya. Tunapojikabidhi mikononi mwako, naomba uwepo wako ukae pamoja nasi. Tushushie hekima yako ya kimbingu katika kuongoza mkutano huu. Lakini pia tunawakabidhi wahutubu wetu mikononi mwako. Kawaongoze katika mafundisho yaliyo ya kweli, wakazifunue kweli zako na watu wengine wakaokolewe kupitia kweli hizo. Ndilo ombi letu tukiwa wenye imani ya kwamba unaenda kutukirimia yaliyo heri juu yetu, katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen. Na wakati huu ni ule wakati mzuri ambapo tunakwenda kuanza kile kipindi kizuri cha tarumbeta za vitabu. Kipindi hiki kinaongozwa na mwinjilisti mhadhiri wetu Peter Seneta Kamwembe. Nao kabla hajapanda yeye Peter Seneta Kamwembe na somo la jioni ya leo linalosema, je, roho aliyemtabili Yesu ni nani? Hawapa ni waimbaji wanaotangulia na wimbo unaokuja unaosema ya Rabbi, ya Rabbi. Ni lugha ya Kiarabu pamoja na Kiswahili. Wataimba wimbo, baada hapo Peter Seneta Kamwembe atakuja na somo, je, roho aliyemtabiri Yesu nani? Karibu ukiwe. Sina, deka al-majka ya Rab.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwana kondoo ameshinda. Habarini za jioni. Meshindaje? Basi ninapenda kuwakaribisha na kuwaalika tena jioni hii ya leo kwa ajili ya muendelezo wa vipindi vyetu katika viwanja hivi. Ninapenda kuwakaribisha wale ambao wanatufuatilia wakiwa sehemu mbalimbali, wale walioko kule majumbani, wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, na wale ambao wanatufuatilia kutoka mbali sana kupitia mitandao ya kijamii. Basi jioni ya leo ninawakaribisha sana. Ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu ni mwema. Leo ametupatia pia mbaraka wa mvua. Mungu anapaswa kushukuriwa, maana anajua yaliyo mahitaji. Wapendwa, tukiwa tunaendelea na mikutano yetu katika maeneo haya, mikutano hii inaelekea mwishoni, kwa hiyo hili ni juma la mwisho. Basi ndugu zangu, ninaendelea pia kuwapatia wito wa kuwakaribisha na kuwaalika kwa ajili ya kutufuatilia. Zangu wapendwa, kuanzia leo na siku zinazoendelea, nitakuwa nikijibu maswali ambayo mmekuwa mkituuliza. Tumeendelea kupokea maswali mbalimbali, nami maswali yamenifikia. Kwa hivyo kwenye kipindi hiki cha Tarumbeta ya Vitabu, kuanzia leo na siku zinazoendelea, nitakuwa nikijibu maswali ambayo mmekuwa mkiuliza. Ninatambua uwepo wa watu mbalimbali ambao wameuliza maswali. Nitawataja tu wachache. Yuko bwana mmoja anaitwa Hassan Sango. Yeye pia ametuma maswali yake na tumeshawasiliana hata kwa simu.
Ndugu yangu ni kwambie tu kwamba maswali hayo ambayo umeuliza majibu yake yapo. Yule mzee wetu Ibrahim pamoja na mzee Musa na wenyewe pia majibu ya maswali yale nitaendelea kujibu siku kwa siku. Kwa hivyo leo nitaanza na swali moja ambalo nimeulizwa, ikiwa muda wangu utatosha basi nitaenda kujibu tena swali jingine. Na swali ambalo leo ninakwenda kulijibu ni swali linalomhusu au swali linalohusu utabiri wa Bwana Yesu. Yesu akiwa hapa duniani alitoa utabiri. Kabla hajapaa kwenda mbinguni, Yesu alitabiri. Na kile ambacho Yesu alitabiri, alitabiri kwa habari ya ujio wa msaidizi. Alitoa ahadi ya kuwepo kwa msaidizi. Na msaidizi huyu alimtangaza akasema sio mwingine, ni Roho Mtakatifu. Yesu akiwa anapaa mbinguni ule mwaka wa 31 AD alitoa ahadi ya kumleta msaidizi. Na msaidizi huyu alimtangaza sio mwingine bali ni Roho Mtakatifu. Na waimbaji hawa kila jioni kabla mimi sijapanda hapa wamekuwa na wimbo maalum ambao wamekuwa wakiuimba. Wanaimba wanasema ya Rabbi jahanna khanta khanta kalima tanzi luil kudus. E Bwana utuongoze utushushie Roho wako Mtakatifu. Na roho huyu ambaye ameombwa jioni ya leo pia na hao waimbaji ndiye Yesu alikuwa amemtabili. Sasa yako makundi mbalimbali katika ulimwengu wa imani yamekuwa pia na mafundisho mbalimbali kwa habari ya Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu alifundisha pia mwinjilisti Godfrey Machota kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwa habari hiyo ya kunena kwa lugha. Lakini pia wako walimu mbalimbali wa kidini ambao pia utabiri wa Yesu wamekuwa wakisema ati aliyetabiriwa hapo na Yesu sio mwingine, atakuwa ni mtume wa imani isiyokuwa ya Kikristo. Maana baada ya Yesu mwaka 31 AD alipopaa mbinguni, aliyekuja baadaye sio mwingine, ni mtume wa ndugu zetu wasiokuwa na imani ya Kikristo. Sasa mimi jioni hii ya leo, kama ilivyokuwa kawaida yangu, mimi kawaida yangu ni kuvisoma vitabu kwamba hivi ni kweli Yesu alipotabiri kwa habari ya ujio wa Roho Mtakatifu, je, alimlenga mtume wa imani isiyokuwa ya Kikristo au alimlenga nani? Kwa hivyo leo ndio kazi ambayo nimepewa hapa na ninyi watazamaji au wale ambao wanatufuatilia kwa kusikiliza. Kwa hivyo ninapokwenda kujibu swali hili, ninaomba tulisome kwanza andiko ambalo linajengewa swali. Msomaji wangu upo? Nipo. Ninaomba nisome kitabu cha Yohana sura ya 16 ile aya ya 7. Hapa ndiko mahali ambapo swali linajengwa. Yohana sura ya 16 na ile aya ya 7 ndiko mahali ambapo swali linajengwa. Twende hapo. Yohana 16 aya ile ya 7 inasema, maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasemaje? Inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Sasa huyu ni Yesu. Yesu alipokuwa anataka kupaa mbinguni anawaambia wanafunzi, lakini mimi nawaambieni. Aha. Yawafaa ninyi mimi niondoke. Anawaambia wanafunzi anasema, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Huyo msaidizi hatakuja kwenu. Bali mimi nikienda zangu, bali mimi Yesu nikienda zangu, aha, nitampeleka kwenu. Nitampeleka kwenu. Sikiliza. Yesu anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
yawafaa ninyi wanafunzi, mimi nitakapoondoka nitawaletea msaidizi, maana huyo msaidizi ndiye Roho wa kweli atakayewaongoza, atawatia kwenye kweli yote. Sasa Yesu alipotoa utabiri huo wa habari ya ujio wa Roho Mtakatifu, walimu mbalimbali wa dini wameufananisha utabiri huo wa Yesu na mtume wa imani isiyokuwa ya Kikristo. Sasa mimi jioni hii ya leo kazi yangu ni kuuliza vitabu. Hivi ni kweli Roho aliyetabiriwa na Bwana Yesu ni nani? Je, ni mtume wa ndugu zetu wasiokuwa na imani ya Kikristo, au huyu Roho ni nani? Sasa ninapokwenda kufanya uchambuzi wa mada hii, ninaomba kwanza nitoe maana ya Roho. Maana ya Roho, tafsiri ya Roho katika msingi wa imani ya Kikristo inatolewa kwa kurejea katika vyanzo vya lugha zilizotumika kuandika Biblia. Yaani tunapotaka kuelewa maana ya Roho ni lazima turudi kwenye lugha zilizotumika kuandika Biblia. Ni lazima tuangalie lugha zilizotumika kuandika Biblia. Mfano, lugha ya Kiebrania. Waebrania, Roho wa Ebrania wanaitamka ruach. Waebrania Roho wanaitamka ruach. Lakini Wayunani wanaitamka Roho pneuma. Wayunani wao Roho wanaitamka pneuma. Lakini Waebrania wanaitamka Roho ruach. Lugha hizi zote zimehusika kutaja Roho, na inapotaja Roho humaanisha pumzi. Kwa hivyo lugha hizi zote zinapotaja Roho zinamaanisha pumzi. Na ndiyo maana hata Yesu alipokuwa akizungumza habari za Roho alisema maneno yafuatayo. Msomaji wangu, naam, kazi yetu sisi ni kusoma vitabu. Ndiyo. Yesu tunamlejea alipokuwa akizungumza habari za Roho, Yesu pia alisemaje? Luka 24 sura ya 24 aya 36 mpaka 39. Twende hapa msomaji wangu kwa haraka. Luka 24. Twende kwa haraka msomaji wangu, Luka sura ya 24 36 mpaka 39. Twende 30 mpaka 39, anasema: aha, ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani. Luka 24 aya 36. Okay. Mpaka 39. 36 anasema eh, na walipokuwa katika kusema habari hiyo. Sasa walipokuwa wakisema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao. Sasa wanafunzi wakiwa wamesimama namna hii, yeye mwenyewe Yesu alisimama katikati yao. Akawaambia. Sasa Yesu aliposimama katikati ya wanafunzi akawaambia, amani iwe kwenu. Akawaambia amani iwe kwenu. Wakashituka. Sasa hawa wanafunzi wakashituka. Wakaogopa sana. Wakaogopa sana. Wakidhani ya kwamba wanaona roho. Sasa hawa wanafunzi Yesu alipowatokea wakaanza kuogopa, wakadhani wanaona roho. Twende. Akawaambia. Sasa Yesu akawaambia, mbona mnafadhaika? Mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Mbona mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu. Tazameni mikono yangu na miguu yangu. Ya kuwa mimi ni mwenyewe. Mimi ni mwenyewe. Twende. Nishikeni, shikeni muone. Nishikeni, shikeni muone. Kwa kuwa roho haina mwili. Kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Kwa kuwa roho haina mwili wala mifupa kama mnionavyo mimi Yesu. Sikiliza, Wayunani wanapoitamka roho wanasema pneuma, Waibrania wanasema ruach, ikimaanishwa pumzi. Yesu anapozungumza kwa habari ya roho anawaambia wanafunzi, ebu nishikeni, shikeni,
msizani ya kuwa mnaona roho, maana roho haina mwili wala mifupa kama mnionavyo mimi. Roho haina mwili wala mifupa kama mnionavyo mimi. Sasa aina za roho, kuna aina ngapi hizo za roho? Ziko aina ngapi za roho? Maana tunapozungumzia roho ni lazima tuelewe tunazungumzia aina gani ya roho, maana ziko roho nyingi. Unapozungumza roho unamaanisha aina gani ya roho? Waimbaji hapa wameomba, wameomba hitaji la Roho Mtakatifu. Je, huyo roho aliyemwomba waimbaji ni aina gani ya roho? Sasa tuangalie aina za roho. Wapendwa, ndugu zangu, katika maandiko ya Biblia tunaweza kuona aina tatu za roho katika vifungu mbalimbali vya maandiko. Jioni hii ya leo nataka tuangalie aina tatu za roho ambazo maandiko yenyewe inataja. Aina ya kwanza ya roho, msomaji wangu. Naam. Hii ni aina ya roho ya uhai. Ndio. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili aya ya saba. Mwanzo sura ya pili. Twende kwa haraka msomaji wangu, kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya ile ya saba. Aina ya kwanza ya roho ni roho ya uhai. Twende hapo. Mwanzo sura ya pili aya ya saba. Mwanzo 2:7 anasema, eh, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sasa Mwenyezi Mungu huyu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo aina ya kwanza ya roho ni roho ya uhai. Aina ya kwanza ya roho ni roho ya uhai. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai. Ndio. Hiyo ni Biblia. Je, Quran yenyewe inasemaje kwa habari ya roho hii ya uhai? Ninaomba nisome. Naomba nisome sura ya 15 na ile aya ya 29. Je, Masaf yenyewe inasemaje kwa habari ya roho ya uhai? Ninakwenda kusoma sura ya 15 na ile aya ya 29. Ninaomba kama nawe kitabu hiki unacho, ninaomba unifuatilie. Tunaangalia aina za roho. Aina ya kwanza ya roho ni roho ya uhai. Haya, je, Korani inakubaliana kuwepo kwa aina hii ya roho ya uhai? Ndio Masafu inasema. Bas, huyu ni Mwenyezi Mungu anasema, kama ambavyo kinaaminiwa kitabu hiki na ndugu zetu. Kinasema, bas nitakapomkamilisha na kumpulizia roho inayotokana na mimi, bas mumwangukie kwa kumtii. Kwa hivyo basi, hata Masafu inasema kama ambavyo kinaaminiwa kitabu hiki, hapa ni Mwenyezi Mungu anasema, nitakapomkamilisha huyu mwanadamu na kumpulizia roho inayotokana na mimi, anawaambia malaika wamuangukie kwa kumtii. Kwa hivyo aina ya kwanza ya roho ambayo vitabu vyote vya dini vinataja ni roho ya uhai. Hiyo ni aina ya kwanza ya roho, na chanzo cha roho hiki au roho hii ya uhai, chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Aina ya pili ya roho ni Roho Mtakatifu, au wengine wanaita Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu. Msomaji wangu. Naam. Mwanzo Luka 1:35. Luka 1. Haya, aina ya pili ya roho ni Roho Mtakatifu. Kitabu cha Luka sura ya kwanza na ile aya ya 35. Luka 1:35 anasema, eh, malaika akajibu akamwambia. Sasa malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Akasema, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Na nguvu zake aliye juu
zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Aha. Mwana wa Mungu. Sikiliza. Biblia inasema malaika akamwambia huyu Mariam, Roho Mtakatifu hatakujilia juu yake na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa aliye juu. Amina. Unaposikia Roho Mtakatifu, hii ni nguvu ya Mungu. Ni miongoni mwa nafsi tatu za Mungu. Yaani Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Ndio Maria malaika akamwambia huyu Mariam, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Kwa hivyo aina ya pili ya Roho ni Roho Mtakatifu. Je, vitabu vingine vya dini vyenyewe vinasemaje, hususan masafu yenyewe inasemaje kwa habari ya Roho Mtakatifu au Lul Kudus inasemaje? Ninasoma Surat Maida sura ya tano na ile aya 110. Niko mahali ambapo ninasoma Surat Maida sura ya tano aya 110. Ninasoma, kumbukeni, inasema, kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Mariam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokusaidia kwa kukupa kuwa na wewe Roho Takatifu Jibrili, ukazungumza na watu maneno ya nafuu katika utoto wako na katika utu uzima wako, na kukumbuka nilivyokufundisha kuandika na nikakupa hikma Taurati na Injili, na ulipotengeneza kwa udongo sura za ndege. Kwa hivyo atamasaf yenyewe pia iko wazi kwa habari pia ya kuwepo kwa Roho Takatifu. Ndiyo maandiko ya masafu pia yanasema kwamba kumbuka tena Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Mariam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokusaidia kwa kukupa kuwa na wewe Roho Takatifu. Kwa hivyo basi hata kitabu cha ndugu zetu wapendwa na chenyewe pia kinatambua uwepo wa Roho Mtakatifu. Lakini chenyewe pia kinapozungumzia habari za Roho, kinapotaja Roho pale mbele kinaweka Jibrili. Sasa hilo pia ni jambo jingine. Lakini tunapotambua ni kwamba hata masafu na yenyewe inatambua uwepo huo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, hiyo ni aina ya pili ya Roho. Aina ya tatu ya Roho ni roho za mashetani. Msomaji wangu, naam, Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya pili, kwa haraka twende hapo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya ile ya kwanza mpaka ya pili. Aina ya tatu ya Roho ni roho za mashetani. Twende hapo. Anasema, maandiko yanasemaje? Basi Roho anena waziwazi ya kwamba, nyakati za mwisho, wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo, na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo. Aha. Wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Aha. Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula, ishia tu hapo, ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukulani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Haya. Kwa hivyo aina ya tatu ya roho, hizi ni roho za mashetani. Kwa hivyo basi tunapozungumza kwa habari ya roho ambayo Yesu alimtabiri, tunaangalia huyo roho aliyetabiriwa na Yesu ni nani? Je, ni nani roho ambayo Yesu alimtabiri? Tumeangalia aina za roho. Tumeona kuna roho ya uhai, tumeona kuna roho
mtakatifu na tumeona kuna roho za mashetani. Sasa ndugu zangu wapendwa, nina imani kuwa ndugu zangu watazamaji, wale ambao watufuatilia mpaka hapo sasa tunakwenda sambamba, tumeweza kutambua kuwepo kwa aina tatu za roho. Lakini katika mada hii, aina ya roho inayoonekana kutuingiza kwenye mjadala huu au wakuwa na hili swali ni roho anayetabiriwa na Yesu katika Yohana 16 aya 7. Yaani roho ambaye anatuingiza kwenye maswali ni roho ambaye anatajwa katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 16 na aya ile ya 7. Na hivyo baadhi ya mafundisho ya dini unasibisha kuwa yule roho aliyetabiriwa na Yesu ni mtume wa imani isiyokuwa ya Kikristo. Ndivyo ambavyo walimu mbalimbali wa dini wanafundisha. Sasa ndio leo jioni ya leo nataka tuangalie hivi, yule roho aliyetabiriwa na Yesu, je, ni nani? Maana maelezo ya Biblia yanaonyesha kuwa roho anayekuja atafanya kazi ya kuhakikisha ulimwengu kwa habari ya mambo mbalimbali kama yalivyoelezeshwa katika aya hiyo ya kitabu cha Yohana sura ya 16 na ile aya ya 7. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, kitabu hicho cha Yohana kinaorodhesha mambo ambayo huyu roho aliyetabiriwa na Yesu atakuja kufanya. Yako mambo ambayo roho huyu ambaye Yesu alimtabiri atakuja kuyafanya. Swali: ikiwa roho si mwanadamu bali ni Roho Mtakatifu, je, Roho Mtakatifu ana mdomo wa kunena? Je, Roho Mtakatifu huyu anao mdomo wa kunena? Jibu ni hili. Ili kuelewa hilo kwa uzuri, ni vyema kwanza kujua kuwa roho anakaa wapi. Yaani ili kuelewa swala hili kwamba huyu Roho Mtakatifu ananena, je, kama ananena anao mdomo? Kwa sababu tumegundua kwamba kumbe roho sio mwanadamu, roho ni Roho Mtakatifu. Sasa swali ni hili, je, huyu Roho Mtakatifu anao mdomo ananena? Jibu ni kwamba ili kuelewa ana mdomo au hana mdomo, ni lazima tujue huyu roho yeye anakaa wapi. Waefeso 3:16. Wapi makazi ya Roho Mtakatifu? Waefeso sura ya 3 na ile aya ya 16. Wapi makazi ya Roho Mtakatifu? Waefeso sura ya 3 aya ya 16. Waefeso sura ya 3 na fungu la 16 anasema, maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema nini? Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa. Twende hapo msomaji wangu, shusha kidogo maiki yako afu taratibu twende. Anasema katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja. Msomaji wangu, hatua kwa hatua. Aya. Shibri, shibri. Thank you. Waefeso sura ya 3 aya ya 16. Soma hatua kwa hatua. Twende hapo. Katika yeye mwili wote. Katika yeye ulimwengu wote. Ukiungamanishwa. Ukiungamanishwa. Na kushikamanishwa. Na kushikamanishwa. Kwa msaada wa kila kiungo. Msomaji wangu, kitabu cha Waefeso. Waefeso. Ndiyo. Sura ya 3. Ndiyo. Mstari wa 16. Ndiyo. Twende hapo. Anasema. Aha. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa. Aha. Na kushikamanishwa. Aha. Kwa msaada wa kila kiungo. Aha. Kwa kadiri ya utendaji. Aha. Wa kila sehemu moja moja. Aha. Huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Hiyo sio Wakorinto. Hii ni Waefeso. Ah, okay. Soma Waefeso msomaji, hiyo ni Wakorinto. Waefeso. Nilikuwa nasoma Waefeso 4:16. Waefeso 3:16 msomaji wangu. Okay, anasema. Anasemaje? Hawajalieni. Hawajalieni. Kwa kadiri ya utajiri. Kwa kadiri ya utajiri. Wa utukufu wake. Wa utukufu wake. Kwa kufanyia imara kwa nguvu. Kwa kufanyia imara, twende. Kwa kazi ya Roho wake. Kwa kadri ya roho wake. Katika utu wa ndani. Katika utu wa ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Huyu Roho Mtakatifu, yeye makazi yake ni wapi? Roho Mtakatifu makazi yake ni nani? Amina. Roho yeye ananena kupitia utu wa ndani. Roho Mtakatifu yeye ananena kupitia utu wa ndani. Wakorintho wa kwanza, sasa twende hapo. Wakorintho wa kwanza 3:16. Korintho wa kwanza 3:16. Twende msomaji wangu kwa haraka, Wakorintho wa kwanza 3:16. 3:16 Wakorintho wa kwanza nasema, aha, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kwa hivyo wapendwa, Roho Mtakatifu anakaa ndani. Amina. Ananena kupitia utu wa ndani. Kwa hivyo, kwa kadri ya maelezo ya haya ya Biblia, inaonyesha kuwa makazi halisi ya Roho Mtakatifu ni ndani ya mioyo ya wanadamu. Hivyo kwa ujumla, Roho anakaa ndani ya mtu. Roho Mtakatifu unena toka utu wa ndani, utumia kinywa cha mtu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ananena kupitia kinywa cha mtu. Anapokaa ndani yako, ananena kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndio maana hata mtumishi wa Mungu hapa, mwinjilisti Godfrey Machota, alifundisha kazi za Roho Mtakatifu. Na ndugu zangu wapendwa, wengine wamefikiri kwamba ati Roho Mtakatifu yeye ili aonekane mtu ana roho lazima anene kwa lugha. Kuria bashanda rabo sika kwa soksi va araba. Roho huyu kazi yake kubwa, ananena kupitia utu wa ndani ili kuwaongoza watu wa Mungu. Amina. Na tena anapowaongoza, anawaongoza kwenye kweli ambayo ni neno la Mungu. Kwa hivyo basi, Roho Mtakatifu anakuwa ndani. Anapokuwa ndani, ananena kupitia kinywa cha mtu. Utaniuliza, hayo nayapata wapi? Kama ilivyokuwa kawaida, hapa tunasoma vitabu. Msomaji wangu, no. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 16. Matendo sura ya kwanza aya ya 16. Matendo. Huyu Roho ambaye Yesu alimtabiri ni nani huyu? Matendo sura ya kwanza aya ya 16 anasema, aha, Ndugu, ilipasa andiko litimizwe. Alilo linena Roho Mtakatifu zamani, aha, kwa kinywa cha Daudi. Kwa hivyo kama katika habari za Yuda, kama alivyonena Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Daudi. Kwa hivyo Roho ananena kupitia kinywa cha mtu. Kwa sababu yupo ndani, kwa hivyo ananena kupitia kinywa cha mtu. Kwa hivyo Roho ananena kupitia kinywa cha mtu. Kwa hivyo Roho huyu yeye anakuwa ndani. Kwa hivyo hata kwa sababu ya muda, ukisoma pia kitabu kile cha Marko sura ya 12 aya 35 mpaka 36, yako mambo kwamba Roho huyu ananena katika utu wa ndani kupitia kinywa cha mtu. Hata Luka pia 12:12 na yenyewe pia iko wazi. Lakini pia tumesoma hata hiyo ndani ya Masa surati Maida sura ya 5 aya ile ya 110, maandiko hayo pia yako wazi kwamba Roho huyu ananena kupitia kinywa cha mtu. Kwa hivyo katika ushahidi huo wa haya za kibiblia, tunaona jinsi Roho wa Mungu anavyofanya kazi kwa kuwa ndani ya mtu, na hivyo kutumia vinywa vya watu hao katika kunena. Roho anapokuwa ndani, anaponena kupitia vinywa vya hao watumishi wa Mungu. Petro wa pili sura ya kwanza aya ile ya 20. Roho huyu anakuwa ndani, ananena kupitia kinywa cha mtu. Twende kwa haraka msomaji wangu, Petro wa pili sura ile ya kwanza na ile aya ya 20. Twende hapo. Petro wa pili sura ya kwanza aya 20 anasema, maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasemaje? Mkijua neno hili sasa, kwanza. Sasa mkijua neno hili kwanza. Ya kwamba. Hakuna unabii. Katika maandiko. Upatao kufasiliwa. Kama apendavyo mtu fulani tu. Twende msomaji.
Maana unabii, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho yeye ananena katika utu wa ndani kupitia watu hao wa Mungu. Je, Roho huyo Mtakatifu alifanya majukumu hayo kupitia vinywa vya mitume mbalimbali? Je, Yesu huyo Roho Mtakatifu alifanya majukumu hayo mbalimbali kupitia vinywa vya hao manabii au hao mitume mbalimbali? Roho aliuhakikishia ulimwengu habari ya haki, dhambi na hukumu, kama ambavyo kitabu cha Yohana kimesema. Kwa hivyo kazi hizo za Roho anazitenda kwa kunena kupitia vinywa vya watu. Maelezo ya kibiblia yanaweka wazi juu ya utekelezaji huo wa Roho katika majukumu hayo. Kwa hivyo Roho huyu Mtakatifu alipokuwa anatenda kazi kupitia hawa watumishi wa Mungu kuweka wazi kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili aya 36 mpaka 39. Twende kwa haraka msomaji wangu. Matendo ya Mitume sura ile ya pili aya 36 mpaka 39. Twende hapo. 36 anasema, inasemaje? Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Twende. Walipoyasikia haya, walipoyasikiliza kwamba hawa ndugu wanaambiwa kwamba huyu Yesu aliyekuwa ameingia katika changamoto za kusulubiwa kwa ajili yenu, ambaye Mungu amemfanya nini? Ambaye wao walimsulubisha. Anasema walipoyasikia haya, hawa watu walipokuwa wanahubiriwa habari za Yesu, baada ya kuyasikia mambo hayo ya Yesu walifanya nini? Wakachomwa mioyo yao. Wakachomwa mioyo yao. Wakamwambia Petro na mitume wengine. Wakamwambia Petro na mitume wengine. Sikiliza. Kwa kuwa Roho ananena kupitia hawa mitume hawa na watumishi mbalimbali hawa, ndio watu waliposikia wakachomwa mioyo. Kwa hivyo Roho anatenda kupitia hawa watumishi mbalimbali ili kutekeleza majukumu yake. Amina. Ndio hapa kupitia hawa watumishi hawa Roho akanena ndani yao. Watu waliposikia wakauliza matuwa hawa mitume hawa, tutendeje? Petro akawaambiaje? Anasema Petro akawaambia. Petro akawaambiaje? Tubuni mkabatizwe. Akawaambia tubuni mkabatizwe. Kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Mpate ondoleo la dhambi zenu. Akawaambia tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi zenu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndivyo ambavyo Roho huyu anapokuwa ndani ananena kupitia vinywa vya watumishi hawa. Ndio tunaona hapo wakina Petro na mitume wengine wakati wanahubiri, Roho akiwa ndani yao akawawezesha kunena. Kwa hivyo watu waliposikia wakachomwa mioyo. Walipochomwa mioyo wakawauliza mitume, tutendeje? Petro akajibu akasema, tubuni mkabatizwe ili dhambi zenu zifutwe. Amina. Katika andiko hilo maarufu la Biblia inaeleza juu ya kazi hiyo iliyotendwa na Roho wa Mungu kupitia vinywa vya mitume hao wa Yesu pindi wakihubiri injili, na hivyo wale waliosikia walihukumiwa kwa kuchomwa mioyo yao. Huko ndiko kuhakikisha kwa habari ya dhambi, na huko ndiko kuhakikishiwa kwa habari ya dhambi. Roho huyo aliwapa uongofu na kuhoji juu ya kile wanachopaswa kufanya. Roho wa Mungu aliwaongoza mitume kuwatangazia watu hao juu ya haki, na haki waliotakiwa kuitimiza ni haki ya ubatizo. Amina. Haki hiyo ilikuwa ni haki ya ubatizo ili wasamehewe dhambi zao na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Wapendwa, kubatizo ni haki.
ya kila mtu Bwana aziviwe. Amina. Ndio maana kwenye mikutano hii tumeendelea kutoa wito ya kwamba siku ya Jumamosi tutakuwa na ubatizo mkubwa. Wewe unayetufuatilia ukiwa mbali kupitia mitandao ya kijamii, kama unaadhimia moyoni mwako, hapa tunazo namba za simu zinapita, wasiliana nasi kupitia namba hizo, nasi tutakupatia maelekezo. Kama uko mbali, tutakuelekeza ili uende kwenye kanisa lolote la Waadventista wa Sabato, nao watakuelekeza yale ya kupasayo kutenda ili utimize haki ya ubatizo. Bwana asifiwe. Amina. Maana ubatizo unaondoa dhambi. Maana ubatizo ni kielelezo cha kufa na kufufuka kwa Kristo, ambaye huyu alikufa kwa ajili ya dhambi za kwako na za kwangu. Mimi nimebatizwa, nawe kama ndio shauku yako, fanya uamuzi ubatizwe. Bwana asifiwe. Amina. Fanya uamuzi ubatizwe. Hebu angalia Mathayo 3:16 mpaka aya ile ya 18. Roho huyo akawaongoza mitume hawa wakahubiri na wakawachoma watu mioyo, ndipo wakauliza wale watu. Sasa tumekwisha kuchomwa mioyo kwa habari ya huyo Yesu, tunapaswa kufanya nini? Petro akawajibu akawaambia, tubuni mkabatizwe, maana ndivyo ipasavyo kuitimiza haki yote. Twende hapo Mathayo 3:16 mpaka aya ile ya 18. Inasemaje msomaji wangu? Mathayo 3:16 anasema, aha. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa. Mara akapanda kutoka majini. Yesu akapanda kutoka majini. Natazama. Mbingu zikamfunukia. Mbingu zikamfunukia. Akamuona Roho wa Mungu. Akamuona Ruhul Kudus. Akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua. Akishuka kama hua. Akija juu yake. Akija juu ya Yesu. Natazama. Sauti kutoka mbinguni ikasema. Sikiliza wapendwa wangu, hata huyu mwokozi wa ulimwengu yeye pia alibatizwa. Kwa nini alibatizwa? Kwa sababu ubatizo ni haki yote, na yeye alibatizwa kama kielelezo. Nawe ukiazimia moyoni leo utapata huduma hiyo ya ubatizo, maana ni haki. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ubatizo ni haki. Lakini pia kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu alipokuwa anahubiri kupitia vinywa vya watumishi hawa, alipokuwa akihakikisha, alihakikisha habari ya hukumu. Habari ya hukumu. Kwa habari ya hukumu, maandiko ya Biblia yako wazi yakionyesha namna Roho wa Mungu kupitia mitume wake alivyofanya kazi ya kuhakikishia ulimwengu juu ya habari hiyo, kama tunavyoona katika maandiko Rumi 8:1. Warumi. Roho pia alihakikisha kwa habari ya hukumu, Rumi sura ya 8 aya ile ya kwanza. 8, kitabu cha Warumi sura ya 8 aya ile ya kwanza. Roho pia alihakikishia ulimwengu kwa habari ya haki na hukumu. Hebu tuende hapo. Warumi 8:1 nasema. Maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasemaje? Sasa basi. Wapendwa, sikiliza jioni hii ya leo. Pia Roho Mtakatifu aliuhakikishia ulimwengu kwa habari ya haki na hukumu. Ndiyo maandiko ya Biblia yanasemaje? Sasa basi. Hakuna hukumu. Wapendwa, sasa basi. Hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Juu yao walio katika Kristo Yesu. Sikiliza. Wapendwa, hakuna hukumu ya adhabu. Kwa hivyo pia kazi ya Roho Mtakatifu alikuwa anauhakikishia ulimwengu kwa habari ya hukumu. Na hukumu yenyewe, wapendwa, unajua watu leo wanaogopa hukumu. Lakini jioni hii ya leo, wapendwa wangu, hukumu sio kwa ajili ya wewe unayenitazama. Bwana asifiwe. Amina. Hukumu sio kwa ajili yako. Hukumu ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Wewe ukihusiana na shetani kitabia, na wewe pia utaunganishwa na shetani. Lakini hukumu jioni hii ya leo, habari njema ni kwamba sio kwa ajili yako. Amina. Lakini kama utaungana na shetani kitabia, hukumu itakuhusu. Lakini jioni ya leo iko habari njema ya kwamba ukiazimia moyoni mwako kumwamini Yesu, hakuna hukumu juu yako. Amina. Kwako hakuna hukumu. Na hata pia Masafu na yenyewe pia iko wazi kwamba wale ambao wanamwamini Yesu
wao hawata hukumiwa. Hata masaf iko wazi pia, wale ambao wanamamini Yesu wao hawawezi wakahukumiwa. Wale ambao wanamamini Yesu hawawezi wakahukumiwa. Sikiliza wapendo wangu, watu wanamamini Yesu hawawezi wakahukumiwa. Hebu angalia andiko hili, nasoma surat Imran sura ya 3:55. Sikiliza, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua au maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru. Sikiliza, wale waliomwamini Yesu, Qur'ani inasema watakuwa juu ya wale ambao hawakumwamini Yesu. Bwana azivie. Amina. Kwa nini usimwamini Yesu ili uwe juu mpaka siku ya kiyama? Bwana azivie. Amina. Hakuna hukumu kwa waliomwamini Yesu. Jioni ya leo adhimia moyoni mwako kumwamini Yesu. Roho Mtakatifu pia aliuhakikishia ulimwengu kwa habari ya hukumu. Lakini masaf iko wazi pia kwamba kwa habari hiyo ya hukumu, hukumu haiwezi kuwa na nguvu juu ya wale ambao wamemwamini huyu Yesu. Pamoja na hayo, wapendwa, kitabu cha Masaf pia kiko wazi kwa habari ya mambo ya roho. Kitabu cha ndugu zetu wapendwa kiko wazi pia kwa habari ya mafundisho ya Roho Mtakatifu. Yenyewe Masaf iko wazi pia kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo utakapojenga swali ndani ya Masaf kuhusu mambo ya roho, Masaf yenyewe inasema mambo yafuatayo. Sikiliza Qur'an inachokusema. Yenyewe iko wazi. Utakapouliza kwa habari ya roho, yenyewe inasema mambo yafuatayo. Na mimi ninanukuu, naomba ninukuu. Surat Imran sura ya 3:7. Nitaomba ninukuu. Masaf inasema, yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki. Huyo ni Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo kitabu hiki kinaaminiwa, kinasema yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki cha Qur'an. Ndani yake Qur'ani zimo haya muhukam. Ndani ya Qur'ani zimo haya muhukam ambazo ni nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi hasili wa kitabu hiki cha Qur'an. Lakini pia ndani ya Qur'ani ziko aya nyingine zinaitwa aya mutashabiat, ambazo aya mutashabiat zinababaisha kama habari za akhera, za peponi, motoni na mengineyo ambayo yamehusika na roho. Sikiliza wapendwa, ndani ya Masa ziko aya za aina mbili. Kuna aya zinaitwa mutashabiat. Aya mutashabiat ni aya nyepesi kufahamika. Hiyo ni aina ya kwanza, ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki cha Qur'an. Lakini pia ziko aya za aina ya pili zinaitwa hayam hukam, ambazo hayam hukam ni aya zinazobambanya au aya zinazobabaisha. Zinababaisha katika mambo gani? Zinababaisha katika mambo ya akhera, mambo ya motoni na mambo yaliyohusika na roho. Kwa lugha rahisi ni kwamba, na mimi nimesema hapa ninanukuu, kwa lugha rahisi ni kwamba Qur'ani iko wazi. Utakapouliza kwa habari ya mambo ya Ruhul Qudus, yenyewe haina majibu ya msingi, na hapa imesema wazi. Utakapouliza kwa habari ya mambo ya roho, yenyewe haina majibu ya msingi kwa habari ya mambo ya roho. Sasa wapendwa, mimi hapa nitaongeza nini? Lakini Biblia yenyewe iko wazi, ilipozungumza kwa habari ya roho ilimaanisha Roho Mtakatifu. Yenyewe Biblia ilipozungumza habari ya roho ilimaanisha Roho Mtakatifu. Ninaomba nisome tena aya nyingine hapa, aya nyingine ndani ya Masaf sura ya 17 na ile aya ya 85. Tumsikilize pia mtume wa ndugu zetu wapendwa mwenyewe anasema nini kwa habari ya mada hii, habari ya roho. Sikiliza, sura ya 17 ninasoma aya 85. Hii inaitwa Surat Ban Israel. Ninaisoma aya 85. Inasema, na wanakuuliza. Sasa mtume wa ndugu zetu wapendwa anaambiwa, na wanakuuliza habari za roho, sema, roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi
hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho. Sasa mimi nitaongeza nini? Kwa hivyo Muhammad mtume wa ndugu zetu anasema, wakikuuliza kwa habari ya roho, waambie mambo ya roho yamehusika na mora wangu. Yani mimi majibu yake mambo ya roho hayapo. Ndio Qur'ani 3:7 ikasema, ndani humu ziko aya za aina mbili, aya mutashabiat na aya muhukam. Aya muhukam zinababaisha kama mambo ya roho, mambo ya peponi na mambo ya akhera. Kwa hivyo ndani humu mambo ya roho yenyewe hajawekwa wazi sana. Na haya sio maneno yangu, bali mimi nimenukuu. Sasa wapendwa, tunapokwenda kumaliza mada hii kwa habari ya je, roho aliyetabiriwa na Bwana Yesu ni nani? Hapa tunakwenda sasa kumaliza kabisa swala hili, ili jioni ya leo niwe nimejibu swali hili. Na kesho wakina Hassan, wakina Musa, wakina Ibrahim, kesho pia nitakwenda kujibu swali lingine, maswali ambayo umeendelea kunitumia. Na mimi naendelea kuambia, endeleeni kutuma maswali, nami kwenye kipindi cha tarumbeta ya vitabu nitayajibu maswali hayo kwa kadri Mungu atakavyonijalia nguvu na uwezo. Sasa tuangalie sifa za roho. Roho ana sifa gani? Na mtume wa ndugu zetu wapendwa, sifa zake ni zipi? Je, zinafanana sifa zao? Tuangalie sifa za Roho Mtakatifu aliyetabiriwa na Yesu, na tuangalie huyo mtume wa ndugu zetu, je, sifa hizo anazo, ili tuseme kwamba roho aliyemtabiri Yesu ndio huyo mtume wa ndugu zetu. Msomaji wangu upo? Naam, nipo. Yohana. Injili ya Yohana. Yohana sura ya 14 aya ya 16. Kwa haraka msomaji wangu, Yohana. Yohana sura ya 14 aya ile ya 16. Anasema maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasemaje? Nami nitamuomba Baba. Sasa Yesu anasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Naye Baba atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ili huyo msaidizi hakae nanyi hata milele. Sikiliza, sifa ya Roho Mtakatifu, na kwenda kumaliza wapendwa jioni ya leo, sikiliza kwa makini. Sifa ya Roho Mtakatifu, sifa yake kubwa, Roho anaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sikia, je, Roho aliyetabiriwa na Yesu ni nani? Tunaangalia sifa za Roho. Roho sifa zake ni zipi? Sifa ya kwanza ya Roho, anadumu milele. Je, mtume wa ndugu zetu wapendwa, yeye anayo sifa ya kudumu milele? Nanukuu watazamaji na wasikilizaji, ninaomba ninukuu, na ninanukuu sura ya 39 ile aya ya 30. Sikiliza, sura ya 39 na ile aya ya 30 inasema, kwa yakini wewe, anaambiwa mtume wa ndugu zetu wapendwa, wewe utakufa na wao pia watakufa. Bwana asifiwe. Yesu anaishi milele, huyu Roho Mtakatifu anaishi milele. Lakini mtume wa ndugu zetu wapendwa anaambiwa, wewe utakufa na wao pia watakufa. Na hata hivyo mtume wa ndugu zetu pia amekwisha kufa. Ni kweli. Kwa hivyo unaposema roho aliyetabiriwa na Yesu kuwa ni mtume wa ndugu zetu wapendwa, ni makosa makubwa kusema hivyo. Maana Roho Mtakatifu anaishi milele, lakini mtume wa ndugu zetu wapendwa yeye pia amekwisha kufa. Ndipo anaambiwa wewe utakufa na wao pia wanaokufuata watakufa. Haya, sifa ya pili ya Roho Mtakatifu ninapokwenda kumaliza. Yohana 14:17. Yohana 14:17. Anasemaje? Ndiye Roho wa kweli. Anasema ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Sasa sikiliza, maandiko yanasema ndiye Roho wa kweli, ambao ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni. Kwa kuwa roho huyu yeye haonekani. Sikiliza, wala haumtambui. Sikiliza, naam, roho
yeye haonekani. Ni kweli. Sifa ya Roho Mtakatifu, yeye haonekani, maana ananena ndani ya utu wa ndani. Huyu Roho haonekani. Je, mtume wa ndugu zetu wapendwa, ili tuseme yeye ndiye Roho aliyetabiriwa na Yesu, swali, yeye alionekana? Mimi nisijibu, naomba ninukuu. Naomba ninukuu sura ile, sura ya 74. Sura ya 74 aya ya kwanza mpaka ya tatu. Naomba ninukuu. Inasema, ewe uliyejifunika maguo, simama uwaonye viumbe na Mola wako umtukuze. Bwana Yesu aziviwe. Sikiliza. Roho wa kweli yeye haonekani, lakini mtume wa ndugu zetu wapendwa hapa anaonekana, ameonekana. Ndipo anaambiwa, wewe uliyejifunika maguo, simama uwaonye viumbe. Ndugu zangu wapendwa, siku zote nimekuwa nikitoa wito kwamba tuvitendee haki vitabu, na mimi jioni hii ya leo nimenukuu kile ambacho kimeandikwa wapendwa, na ninawatolea wito tukae kwenye maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu, wala tusiwe watu wa kubuni, maana iko hatari. Na uenda ulikuwa unaamini kwamba yule aliyetabiriwa na Yesu kuwa ndiye huyo mtume wa imani sio kwa ya Kikristo, jioni hii ya leo umeelewa ukweli huu, fanya maamuzi, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Maana kazi kubwa moyo wapo Roho aliyoifanya ni kuhakikishia ulimwengu kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Na habari ya haki moja wapo ni ubatizo, na Jumamosi iko huduma ya ubatizo. Amen. Fanya maamuzi ubatizwe. Baba, tunashukuru, bariki watu wako wanapofanya maamuzi kwa ajili ya ubatizo, wabatize mwenyewe kuanzia leo kwa Roho wako Mtakatifu. Neema yako inatosha, kwa jina lako Yesu Masihi, amen. Amen. Mwendo gani nyumbani? Mlimani 20-20. Mlimani 20-20. Mwendo gani nyumbani? Hivyo ndivyo tarumbeta ya vitabu inavyotuaga jioni hii ya leo. Tukaribishe sasa katika ile hotuba kuu ya jioni hii ya leo. Tutakuwa naye mwinjilisti Godfrey Machota. Na somo la leo lina kichwa kinachosema, umesahau, pole. Mimi naomba nimwache mwinjilisti Godfrey Machota aje kukujuza siku hii ya leo ni somo gani anatuletea, na ukweli uliopo katika Biblia juu ya somo hilo analotuletea. Wanaenda kupanda sasa jukwaani ni waimbaji wanaoenda kumkaribisha mhutubu wetu jioni hii ya leo. Jioni hii ya leo tutabarikiwa na huo wimbo mmoja kutoka kwao, waimbaji wetu wanaokuja kutuimbia wimbo huu maalum kabisa wa kumkaribisha mhutubu wetu. Na baada yao tutabarikiwa na mwinjilisti Chota. Amen. Tubarikiwe. Waimbaji hao wanapotuongoza katika wimbo mkuu wa mkutano, nitawalika tusimame, tujumuike pamoja kuimba wimbo huu. Nafikiri sasa asilimia kubwa tumesha ukalili, tunaweza tukaimba pamoja. Karibuni sote tusimame. Amina. Tubarikiwe na wimbo, na baada ya hapo somo la hotuba kuu. Kuelekea mbinguni.
Mlimani 20:20. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu wetu mwema kwa kutuwezesha tena kuwa hai katika siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba pamoja na kwamba leo mvua imenyesha, lakini ameruhusu muda wa mkutano mvua isiwepo. Haleluya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameshikilia umeme. Haleluya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameshikilia mtandao na YouTube bado ina stream live. Haleluya. Na hivyo tunarudisha sifa, heshima na utukufu kwake yeye mwenye uweza, ambaye yeye ndiye anayeanzisha na kumaliza safari yetu. Jana tulijifunza somo muhimu sana, somo ambalo tuliona namna ambavyo unabii wa Biblia umemfunua mtu wa kuasi, namna ambavyo unabii ule wa Daniel sura ya saba hasa unaohusu pembe ndogo ukitabiri juu ya mamlaka ambayo ingebadili amri na kuangusha chini neno la Mungu. Na tukaona mamlaka ile si mamlaka nyingine isipokuwa Rumi ya kidini, na ilitawala kwa muda wa karibu nyakati 3.5 za kiunabii, sawasawa na miaka 1260. Na hivyo tukaona jinsi ambavyo Mungu alivyopigania watoto wake wakati wa zile zama za giza, walivyokuwa wakiwindwa na kutafutwa kuuawa na kila namna ya tabu, lakini walimaliza mwendo wao salama. Bwana aliwapigania. Somo langu jioni ya leo nimelipatia kichwa kinachosema
dalili kabla ya chukizo la uharibifu. Dalili kabla ya chukizo la uharibifu. Dalili kabla ya chukizo la uharibifu. Na hivyo kabla hatujaenda kuanza somo letu, tumkaribishe Mungu kwa maombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetupigania na kutufanikisha paka siku hii ya 18 ya mikutano yetu. Zimebaki siku tu sasa tatu kwenda kuhitimisha mikutano hii. Na hivyo tunakushukuru Bwana kwa safari ya siku zote hizo. Jioni leo tena kabla tujaanza masomo, kwa namna ya kipekee kabisa tunaliweka taifa letu mikononi mwako. Tunaliombea taifa letu. Kesho taifa zima litaingia katika kufanya uchaguzi, tukio linalotokea mara moja kila baada ya miaka mitano. Na hivyo ninakusihi Yehova, kama ulivyoshikilia amani katika miaka iliyopita, shikilia amani tena katika mwaka huu. Simamia haki, simamia utawala bora, simamia amani na utulivu katika nchi yetu. Na masaa haya tena tunapoenda kujifunza neno lako, ninakusihi Roho wako Mtakatifu akatuongoze, akatusaidie kuelewa neno hili, katika jina Yesu ninaomba, amen. Ndugu zangu wapendwa, baada ya jana kuona nguvu ambayo inakwenda kusimamisha chukizo la uharibifu wakati huu wa mwisho, kama ambavyo tuliona Rumi ya kipagani ilivyosimamisha chukizo la uharibifu na kuharibu mji wa Yerusalemu mwaka ule 70 AD, tulijifunza ya kwamba katika nyakati za mwisho itatokea mamlaka ambayo itafanya vivyo hivyo kama Yesu alivyotabiri. Na mamlaka hiyo jana tulianza kuitambua. Sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 kuanzia fungu la kwanza, tunatambulishwa mnyama mwingine. Mnyama huyu anatajwa kuanzia Ufunuo 13 kuanzia fungu la kwanza. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba, na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Tunaonyeshwa mnyama akitoka katika bahari. Tulijifunza mnyama katika Biblia huwakilisha utawala, ufalme, mamlaka. Lakini tunaonyeshwa ikitokea katika bahari. Tulijifunza kwa mujibu wa Ufunuo 17:15 ya kwamba Biblia inaposema bahari inamaanisha watu wengi, sehemu yenye watu wengi. Na hivyo kama wanyama wale wa Daniel sura ya 7, vivyo hivyo mnyama huyu anaonekana akitoka baharini. Lakini jambo la kipekee ni sifa za huyu mnyama. Tunaambiwa alikuwa na mwili kama wa chui. Tunaambiwa alikuwa na miguu kama ya dubu. Tunaambiwa alikuwa na kinywa kama cha simba. Tunaambiwa alikuwa na pembe 10. Sifa hizo zote tumeziona kwa wale wanyama wa Danieli sura ya 7. Maana mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, na tunaambiwa mnyama huyu ana kinywa kama simba. Kwa hiyo mnyama wa kwanza aliyefanana na simba tulijifunza ulikuwa ufalme wa Babeli. Na hivyo tunaonyeshwa mnyama huyu ana kinywa kama simba, ana kinywa kama Babeli. Maana yake anaongea, mafundisho yake ni kama ya Babeli. Mafundisho ya mnyama huyu ametoa kinywa chake ni kama simba. Na tulijifunza simba katika Daniel 7 aliwakilisha ufalme wa Babeli. Na hivyo mnyama huyu mafundisho anayoyatoa asili yake ni Babeli. Tulijifunza mnyama huyu
alikuwa na ngozi ya chui. Tuliona katika Daniel 7 mnyama aliyefanana na chui aliwakilisha Uyunani. Na hivyo mnyama huyo wa Ufunuo 13 tunaonyeshwa hata baada ya Uyunani kuanguka, falsafa za Uyunani ziliendelea kuishi katika ufalme wa mfalme huyu. Mnyama huyu tumeonyeshwa alikuwa na miguu ya dubu. Miguu ya dubu, tuliona dubu katika Daniel sura ya 7. Dubu aliwakilisha ufalme wa Uajemi. Na hivyo tunaambiwa mnyama huyu ana sifa, maana miguu ndio amesimamia. Maana yake ana msimamo katika mafundisho yake, katika sheria zake, kama Wamedi na Waajemi. Lakini tunaonyeshwa ana pembe kumi. Pembe kumi katika Danieli 7 tuliona ziliwakilisha mataifa kumi ya Ulaya yaliyogawanyika kutoka katika dola ya Kirumi. Na hivyo tunaonyeshwa mnyama huyu hapatikani popote isipokuwa kule kule Ulaya, katika mataifa hayo yaliyotengeneza dola ya Kirumi. Sasa kama umesikiliza vizuri, utagundua hilo lilosemwa na Ufunuo ni utimizwaji wa unabii wa Danieli 7:12. Danieli 7:12 Biblia inasema, na kwa habari ya wale wanyama wengine walionyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Kwa hiyo japokuwa Babeli ilianguka, lakini mafundisho ya Babeli yaliishi. Japokuwa Wamedi na Waajemi walianguka, lakini misimamo ya Wamedi na Waajemi iliishi. Japokuwa Wayunani waliofuatia walianguka, lakini falsafa zao ziliendelea kuishi. Na Biblia inatuambia ziliishi wapi? Ziliishi katika mnyama huyo wa Ufunuo sura ya 13. Sasa huyu mnyama Ufunuo sura 13 ambaye ameonekana na sifa zote za wale wanyama waliotangulia, je, ni mamlaka mpya ama ni ile ile tuliyojifunza jana ya pembe ndogo, mamlaka ya Rumi ya kidini? Hebu tuangalie sifa kadhaa. Ufunuo 13 fungu la 5 tunaambiwa kuhusu mamlaka hii: naye atapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Mamlaka hii nayo tunaambiwa inanena kinywa cha maneno makuu ya makufuru. Jana tuliona mamlaka ya pembe ndogo nayo inanena kinywa cha nini? Siwasikii. Pembe ndogo nayo ilinena kinywa cha nini? Wangapi walikuwa hapo jana hapa? Hebu wapunga mikono. Sasa mbona mna kigugumizi watu wa Mungu? Si tunasema Biblia inavyosema? Ama mna maneno yenu wenyewe? Pembe ndogo jana tulijifunza katika Danieli 7 inanena maneno ya nini? Siwasikii. Inanena maneno ya nini? Makufuru. Tunaonyeshwa na mnyama huyu naye ananena maneno hayo hayo ya makufuru. Katika Ufunuo 13:5 tunaambiwa pia alipewa uwezo kufanya kazi miezi 42. Sasa kama unajua hesabu, miezi 42 ukigawa kwa 12 unapata miaka 3.5, nyakati 3.5. Lakini miezi hiyo 42 ukizidisha kwa 30 upate idadi ya siku, utagundua ni siku 1260. Na hivyo mamlaka hii tunaambiwa ilitawala kwa miaka 1260. Na je, jana katika Danieli sura ya 7 tuliona mamlaka ya pembe ndogo ambayo tuliitambulisha kama mamlaka ya mpinga Kristo, nayo ilitawala kwa wakati huo huo miaka 1200 na ngapi? Na ngapi wapendwa? Na 60. Sifa nyingine tunaambiwa ya mnyama huyo Ufunuo 13, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Danieli 7 fungu la 25 tuliona nao pembe ndogo ilifanya vita na watakatifu na kufanya nini? Na kuwashinda. Katika kipindi cha zama za giza kuanzia mwaka 538 mpaka 1798, kwamba Wakristo wote waliosimama na kusema tuitegemee Biblia pekee,
niliwaonyesha jana habari za Waldensia waliosimama na tutegemea Biblia pekee, waliuawa kama wanyama. Nikaonyesha habari za John Wycliffe ambaye alisema tutegemee Biblia pekee, naye alihukumiwa kama mzushi. Nilionyesha habari za Martin Luther, muasisi wa dhehebu la Lutheri, naye aliitwa mzushi. Nilionyesha habari za John Hus wa kule Bohemia, ambaye naye alifundisha mafundisho ya Kristo, naye alihukumiwa kwa kuchomwa moto kama mzushi. Na hivyo tukaona watakatifu zaidi ya milioni 50 katika kila mwaka wa mamlaka ile waliuawa, waliuawa. Ndugu zangu wapendwa, tunapoangalia sifa hizo tunagundua mamlaka hii ya Ufunuo sura ya 13 fungu la kwanza, mnyama huyu ni mamlaka ile ile inayozungumzwa na Danieli kama pembe ndogo. Utasema sasa mbona unatumia lugha tofauti? Ndio, ni namna ya Mungu kulielezea jambo kwa kurudia na kulikazia zaidi. Kama vile tulivyoona katika Danieli sura ya pili, alizungumzia falme kwa njia ya sanamu. Katika Danieli sura ya saba akazungumzia falme kwa njia ya wanyama. Na hivyo pembe ile ndogo ya Danieli ambayo tulitambulisha kama mamlaka ya mtu wa kuasi, sehemu nyingine katika Biblia inaitwa mpinga Kristo, mamlaka ya Rumi ya kidini, ndiyo mamlaka ile ile inayotajwa na Ufunuo sura ya 13, mnyama ambaye ananena mafundisho ya Kibabeli. Na jana nikawaonyesha ya kwamba mafundisho yote yaliyopotoshwa ya Biblia, kwanza ibada za sanamu, sala kwa kutumia watu, na mafundisho mengine mengi yalichukuliwa kutoka Babeli. Na baadaye tutaona wito wa kutoka Babeli unatolewa na Biblia yenyewe. Lakini falsafa za ufalme huu ama mamlaka hii ya Rumi ya kidini ni falsafa sawa sawa na falsafa za Wayunani, falsafa zisizomweka Mungu kama kiini bali miungu. Lakini pia msimamo wake ni kama wa Kimedi na Uajemi. Unajua Wamedi na Uajemi walikuwa wanaamini wakitunga sheria hawakosei na haibadiliki. Vivyo hivyo mamlaka hii ina sera hizo hizo ya kwamba kiongozi wake hakosei anapozungumza kutoka katika kiti cha utawala wake, hakosei na sheria hazibadiliki. Na nataka nikwambie sheria zilizokuwepo za mateso kwa watu wa Mungu nyakati za zama za giza, sheria za Inquisition bado ziko hai hata leo, hakuna hata moja iliyobadilishwa. Na hivyo msimamo wake ni kama msimamo wa Wamedi na Waajemi. Sasa Biblia inatuambia nikaona kimoja ya vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Jana niliwaambia unabii ulitueleza ya kwamba mwisho wa siku 1260, yani miaka ya kiunabii 1260 iliyotawala toka 538 mpaka 1798, mamlaka hii ingesimamishwa. Katika kitabu cha Ufunuo ndiyo hilo jeraha la mauti linaloonekana. Maana Rumi ya kidini tuliona ya kwamba jemedali Berthia akiongoza majeshi ya Napoleon aliingia kule Rumi mpaka Vatican, akamteka papa wakati ule, akauvunja utawala wa kidini na akasimamisha utawala wa kiserikali usiochanganyika na kidini. Na papa wa kipekee akachukuliwa mateka akafia gerezani nchini Ufaransa. Ndiyo hicho kinachosemwa na Ufunuo 13:3. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Sasa jeraha ile la mauti halitabaki likiwa hivyo milele. Mamlaka hii haitabaki kuwa haina nguvu milele. Biblia inatuambia katika Ufunuo 13:3, na pigo lake la mauti likapona. Pigo lake la mauti likafanya nini? Pigo lake la mauti likafanya nini? Likapona, na dunia yote itamstaajabia mnyama yule. Yaani Biblia inasema mamlaka hii itarudisha tena nguvu ilizozipoteza. Unaniambia nguvu gani? Mwaka 1798 mamlaka Rumi ya kidini ilipoteza nguvu kubwa mbili. Moja, nguvu ya ushawishi wake kwenye masuala ya kidini. Mbili, nguvu ya ushawishi wake kwenye masuala ya kisiasa. Na tangu hapo imekuwa katika jitihada kubwa kuhakikisha mamlaka hayo yanarudi tena mikononi mwake. Na unabii unatuambia yatarudi
rudi. Rumi itatawala tena dunia na dunia yote itamstaajabia. Na tunaambia katika Ufunuo 13:4 na watamsujudu yule joka kwa sababu alimpa uwezo yule mnyama, na watamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni naye nani awezaye kufanya vita naye? Unabii unatuambia atashika hatamu za majeshi ya serikali za dunia. Hakuna utawala utakaoweza kusimama kuupinga utawala huu unaozungumza na Biblia. Haupo. Dunia yote itastajabia na kusema nani anayeweza kuthubutu kwenda kinyume na mamlaka yale. Biblia pekee na wale wanaoitumaini ndio watakaosimama upande wa Kristo, wakisimama na kweli pekee. Hao wataongozwa na Kristo kufanya vita na mamlaka hiyo. Na Biblia inatuambia wakati huu sio kama zama za giza kwamba watakatifu watashindwa. Katika Ufunuo 17:14 Biblia inasema naye Kristo atashinda. Haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo ndugu yangu mpendwa, simama upande wa Kristo. Sasa kabla mamlaka hii haijapata nguvu hizo zote, kabla haijachukua hatamu ya dunia na kusimamisha chukizo la uharibifu, yani kusimamisha kisheria sheria ya ibada mbadala wa ibada ya Mungu, yani kusimamisha na kuondoa uhuru wa dhamiri, uhuru wa ibada. Ndugu zangu wapendwa, unabii unatuambia kama ilivyokuwa wakati wa kuangua kwa Yerusalemu ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. Uhuru wa dhamiri unakwenda kukomeshwa. Ibada zitafanywa sawasawa na matakwa ya mamlaka hii. Sasa kabla dunia haijafikishwa huko, ziko dalili kadha wa kadha ambazo zitatuonyesha ya kwamba wakati huo wa uhuru wa dhamiri kuminywa uko karibu. Na dalili hizo Kristo anazitaja, kama vile ambavyo dalili hizi zilitangulia anguko la Yerusalemu, ndipo ambapo dalili hizi hizi zinatangulia kabla ya chukizo la uharibifu halijasimamishwa. Dalili ya kwanza ambayo Yesu aliitaja katika Mathayo 24:5, dalili hii Yesu anasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Biblia inatuambia wakati kabla chukizo la uharibifu halijasimamishwa, watakuja watu wengi wakijidai wao ni Kristo Yesu mwenyewe, wakisema wao ni Kristo aliyefanyika mwili, wamekuwa incarnated. Lakini Yesu anatuambia pia wakati huu wa mwisho utajawa na wimbi la manabii wa uongo. Utakumbuka vizuri nilikufundisha mambo manne ambayo unaweza kuyatumia kama kipimo kuchujia nabii yoyote, nayo yatakusaidia kujua huyu nabii anatoka kwa Bwana ama ni mbabaishaji. Nitakukumbusha vipimo hivyo. Kipimo cha kwanza, nabii yoyote wa kweli ni lazima akubali sheria na ushuhuda, yani sheria za Mungu na neno lote takatifu, yani agano jipya na la kale, akubali kama ni muongozo wa wasafiri uliotoka kwa Mungu. Hiyo ni Isaya 8:20. Lakini katika Mathayo 7:20 Yesu anasema mtawatambua kwa matunda wao, kwamba nabii yoyote, mtu yote ajiita nabii na mtume, lazima matendo yake, maisha yake yadhihirishe ya kwamba yeye ametumwa na Mungu. Hatutegemei kumwona nabii akiwa mlevi, hatutegemei kumwona nabii akitembea na wake za watu, hatutegemei kumwona nabii akiwa muuza madawa ya kulevya, hatutegemei kumwona nabii akitakatisha fedha na kufanya biashara haramu, hatutegemei kumwona nabii akijihusisha na mambo ya kichawi na kiganga kama ya utabiri wa nyota. Kipimo cha nne, nabii yoyote lazima akubali Kristo alikuja katika mwili na sifa na utukufu wote wa mambo yote ambayo Mungu amemwezesha, yeye anatakiwa aurudishe kwa Kristo, ya kwamba nabii na mtume yoyote ambaye atataka kuchukua sifa na utukufu wa Mungu, huyo hajatumwa na Mungu. Na hivyo hatutegemei kuona nabii akitoa utukufu kwa Mungu kwa namna yoyote, kwa majina yoyote atakayojiita. Lakini leo hii tunaona manabii wakijiita majina yanayoashiria kutoa utukufu wa Mungu, majina kama wakijiita wao ndio wazee wanaogawa upako, wengine wakijiita matransformer,
wengine wakijiita matingatinga, maburudoza, magreda. Kila mtu anatafuta jina ambalo kwa kweli linabeba utukufu kwa Kristo na kuweka utukufu kwake. Hayo yanatuambia mtu huyu hajatumwa na Mungu. Lakini kipimo cha mwisho ni unabii anaoitoa nabii lazima utimie, ya kwamba unabii ambao Mungu amemtuma, kila anapotoa unabii, unabii wake lazima atimie. Sio swala la kubahatisha kwamba wakati huu apatie ama wakati huu asipatie. Yuko sahihi muda wote. Chunguza leo, manabii wengi hata hapa nchini wanatoa tabiri nyingi na hazitimii, kwa sababu ni waongo, hawajatumwa na Mungu. Lakini leo tumeshuhudia vitimbwi vingi sana katika ulimwengu wa wanaojiita watu walioupata wokovu. Tumeshuhudia manabii wakitumia dawa za mbu kutolea mapepo. Yaani unakuja kanisani alafu ile dawa ya mbu ndio ina upako, anakupulizia. Wale wanaotazama mtandaoni watakuwa wanaona picha za baadhi ya manabii hao kutoka kona mbalimbali za Afrika wakitumia dawa za mbu. Wengine wananywesha waumini wao jiki eti ndio inamtoa mtu mapepo. Wengine wanawamwagia soda, yani mnajipanga mnapita hapo ndio unamwagia soda ya upako, afu ukipita hapo umebarikiwa. Wengine wanawanywesha waumini wao hadi sabuni. Wale wanaotufuatia mtandaoni nadhani mtakuwa mnaona picha hizo. Wengine kule South Africa waliwaagiza waumini wao wale nyasi, kwa hiyo wakawatupia mapepo na majini, wakakimbia kama watu wasiojielewa, wakafika wakachambulia wakakuta majani, wakayashambulia kama ng'ombe wanakula majani, na baadaye wakaanza kuugua matumbo. Sasa hivi ndio tuna manabii wa namna hiyo, manabii ambao wanaombea hadi nguo za ndani. Yaani unaambia kama wewe huna uzazi, basi tuombee nguo yako ya ndani. Kwa hiyo unaambia lete chupi zako tuziombe ili upate uzazi. Hao ni matapeli wa neno la Mungu, sio manabii wanaotumwa na Kristo. Wengine hujiona watakatifu sana kiasi cha kwamba hawawezi kukanyaga ardhi, na hivyo waumini wao hulala huwakanyaga migongoni. Mnaona picha hizo za manabii mbalimbali toka kona mbalimbali za Afrika wanavyowafanya waumini wao. Hawa ni matapeli wa kidini, sio watu waliotumwa na Mungu. Lakini Yesu haishii hapo. Yesu anasema watatokea watu ambao watajiita Kristo. Yaani mtu ameshiba tu ugali anasema unajua na mimi kuanzia leo ni Yesu. Na wametokea wengi. Leo nitakupa mfano ya watu kama tu watatu, wanne hivi. Kuna mmoja anaitwa Kitwe. Yeye yupo kule Zambia. Anajiita Jesus of Kitwe, Yesu wa Kitwe. Jarida la National Geographic linaandika habari zake likisema Yesu wa Kitwe ametembea sokoni katika mji wa Ndola. Mnamuona huyo kwenye picha amevaa shuka fulani jeusi hivi. Akitangaza ujio wa Masihi katika siku za mwisho. Wakati hana mahubiri, mwanaume huyo ambaye anajiita Masihi mwenye umri wa miaka 43 anayeitwa Bupene Chibwe Chisimbwa anavaa nguo za kawaida tu, akiendesha taxi, yani dereva taxi, na anaishi na mkewe na watoto watano mji wa jirani na Kitwe, mji wa madini ya shaba na wenyeji zaidi ya nusu milioni. Huyu Yesu anasema alipokea ufunuo kwa Mungu wakati alipokuwa na miaka 24. Yaani alipofikisha miaka 24 ndio Mungu akamwambia, sasa wewe bwana Kitwe, wewe ni Yesu. Mambo ya ajabu kabisa. Mwingine yuko kule Brazil. Yeye anajiita Entry. Tunaambiwa habari zake karibu na Brazil, wafuasi wa Entry, yani anajiita Yesu wa Nazareti mfalme wa Wayahudi, wanamsukuma Masihi wao. Yani ana kitoroli chake ambacho anakaa, wale mnaotazama mtandaoni mnamuona anakaa kwenye kitoroli chake, halafu wanafunzi wake asilimia kubwa ni wanawake, wanamsindikiza popote anapoenda, ndio wanasukuma kitoroli chake. Ni mseja huyo. Sasa jiulize, huyu anayejiita nabii, anayejiita Yesu, lakini ana wasaidizi wanawake tupu ambao ndio wanaomsaidia hata mambo yake ya karibu, yani mambo yake ya kitandani. Naye anajiita Yesu. Yuko Brazil huko. Anadai yeye alijigundua kuwa ni Masihi mwaka 1979. Ni babu kidogo. Mwingine yuko kule
Siberia nchini Urusi. Yeye yupo katika kijiji kimoja kule Urusi na ana waumini karibu 1,500. Na huyu bwana mambo yake yamesikika sana duniani. Wakati fulani tulisikia kwamba anafanya miujiza, anatembea hadi juu ya maji. Yaani miujiza aliyoifanya Yesu na yeye anakopi. Kwamba Yesu alitembea juu ya maji na yeye anatembea juu ya maji. Anajiita Yesu huyo. Na ameandika Biblia yake anaiita Agano la Siku za Mwisho. Ana waumini zaidi ya 5,000. Anajiita Yesu. Yesu alisema kabla chukizo halijasimamishwa watatokea manabii wa uongo, watatokea na watu wakijiita ni Kristo. Ndugu zangu wapendwa, la kuambia tunapoyaona haya tujue ya kuwa Yesu yuko karibu mlangoni. Kule Japani yuko mwingine anajiita Jesus Matayoshi, yani Yesu Matayoshi. Na yeye wale walioko mtandaoni wanafaidi kidogo. Namuona hapo amevaa suti yake na kipaza sauti akihubiri akijiita yeye ni Yesu. Na anaahidi kwamba yeye ataibadilisha Japani na ulimwengu mzima. Sasa leo nimekuonyesha hao tu. Wako wengi toka kona mbalimbali za dunia wakijidai kwamba wao ni Yesu, wakifanya miujiza na kuwa na waumini kwa maelfu. Nimekuonyesha takwimu za huyo wa Siberia, ana waumini zaidi ya 5,000 wanaamini kwamba yeye ni Yesu. Hao ni matapeli wa kidini ndugu zanguni, na Yesu alitabiri watakuwepo muda kidogo kabla dunia hii haijafikia mwisho wake. Lakini Yesu anatuambia kana kwamba itoshi, nyakati za mwisho zitakabiliwa na njaa mahali mahali. Yaani moja ya changamoto ya siku za mwisho, kutakuwa na njaa kila kona katika Luka 21:11. Na leo hii tunaona njaa kila mahali. Katika tovuti ya Umoja wa Mataifa, habari za UN inaripoti Januari 16 watu milioni 45 wanakabiliwa na janga la njaa kusini mwa Afrika. Nitasoma habari hiyo. Wanasema janga la njaa liko katika kiwango ambacho hatujawahi kukishuhudia hapo nyuma. Na ushahidi unaonyesha kwamba hali itakuwa mbaya zaidi. Yani haya sio maneno ya mwaka mwingine. Mwaka huu msimu wa kila mwaka wa vimbunga umeanza, na hatuwezi kumudu marudio ya uharibifu mkubwa uliosababishwa na vimbunga visivyo vya kawaida mwaka jana, yani 2019. Na hivyo hata watu wasiojua habari ya Mungu wanakubali ya kwamba matukio yanayotokea sasa hivi haijawahi kutokea huko nyuma. Njaa ambayo inaonekana kuitafuna dunia sasa hivi haijawahi kutokea huko nyuma. Hayo yanatuambia Yesu yuko karibu. Naam, yu mlangoni. Juzi tu tulisikia habari za nzige wanaovamia mashamba, waliokula mashamba ya chakula kule Ethiopia, wakafika Kenya, wakaingia hadi Uganda. Na tunaambiwa nzige hao walisababisha upungufu mkubwa wa chakula. Yote hayo Yesu aliyasema ya kwamba yatatokea kabla hajarudi. DW yani Deutsche Welle wanaripoti wakisema hawa nzige walikula zaidi ya ekari 70,000 ya mashamba Ethiopia na Somalia. Hekari zaidi ya 70,000 zinaliwa kwa muda mfupi na nzige. Na baada ya hapo njaa inakuja. Ndugu zangu wapendwa, yote haya yanatuonyesha Yesu anakuja tena. Lakini habari ya njaa sio tu ya chakula. Biblia inaposema kutakuwa na njaa, maana yake pia kutakuwa na uhaba wa upatikanaji wa maji safi na salama. Gazeti la New York Post linaripoti likisema vita vinavyokuja huko mbeleni sio vitakuwa vita vya kugombea mafuta, bali vitakuwa vita vya kugombea maji safi na salama. Maana ripoti zinaonyesha ya kwamba dunia inakwenda kuwa na upungufu mkubwa wa maji safi na salama. NASA walitoa ripoti yao mwaka 2015 inaoonyesha hifadhi za maji za chini ya ardhi zinaitwa aquifer zikiwa zimepungua kwa kiwango kikubwa ambacho hakijawahi kutokea
katika historia ya dunia hii. Jaa kubwa iko mbele yetu. Na yote inatuonyesha Yesu yupo mlangoni. Haleluya. Yesu anatuambia pia ya kwamba kutakuwa na magonjwa mahali mahali. Katika Luka 21 fungu la 11 Biblia inasema kutakuwa na tauni mahali mahali. Sasa tauni sio tu malaria. Yaani malaria bado haijafikia heshima ya kuitwa tauni. Tauni ni magonjwa makubwa ya mlipuko yanayosambaa dunia nzima. Magonjwa ambayo udhibiti wake ni mdogo. Yanaitwa kwa kizungu pandemics. Magonjwa yanayoenea ulimwengu mzima na kuathiri asilimia kubwa ya watu. Sio magonjwa madogo madogo kama malaria ambayo kuna nchi ukienda unakuta wameutokomeza kabisa. Magonjwa haya ndugu zangu wapendwa yanazidi kuwa mengi kadiri tunavyokaribia mwisho. Tangu tumeingia karne hii ya 21, yani tangu mwaka tu 2000 mpaka leo kumekuwa na milipuko zaidi ya 5 ya magonjwa makubwa ya kutisha yaliyoua mamilioni ya watu. Ilitokea jangwa la mafua ya nguruwe mwaka 2019 ambapo watu zaidi ya 557,000 walipoteza maisha yao. Na nakumbuka wakati ule bado tulikuwa vijana wadogo wadogo, hadi Tanzania zilisikika habari za mafua ya nguruwe. Magonjwa makubwa, tulisikia habari ya mlipuko wa Ebola uliochachamaa sana kati ya mwaka 2013 na 2016 ambapo kule nchi kama za Afrika Magharibi na Afrika ya Kati watu zaidi ya 11,300 walikufa na Ebola. Na hapa Kongo watu zaidi ya 2,200 walikufa na Ebola. Ndugu zangu wapendwa, magonjwa haya tunaambiwa yatazidi kuwa mengi kadi tunavyokaribia mwisho. Pandemic nyingine, ugonjwa mwingine mkubwa ambao umeendelea kuwa tatizo la dunia, hauna dawa mpaka leo tangu ulipogundulika, ni ugonjwa wa ukimwi. Unajua watu wengi sasa hivi wamesahau kama kuna ukimwi, wanaona tu corona iliyopo sasa hivi, lakini ukimwi bado ni pandemic. Tunapewa taarifa ya kwamba mwaka jana tu, kwa takwimu za mwaka jana tu, watu zaidi ya 1,000,000 walikuwa wanatembea na ukimwi duniani. Na mwaka jana tu watu 1,107,000 waliambukizwa upya ukimwi. Na mwaka jana tu ndugu zangu wapendwa, watu zaidi ya 970,000 walikufa na ukimwi. Na tangu ukimwi ugundulike duniani, watu zaidi ya 1,032,700 wamepoteza maisha yao. Yesu anasema kadiri tunapokaribia mwisho, vifo na majanga ya magonjwa makubwa vitazidi kuongezeka. Na sasa hivi dunia yetu inaishi chini ya ugonjwa wa mlipuko wa corona. Nikaangalia takwimu mchana wa leo, na hivi ninavyokusomea, hizi ni takwimu kama nilivyozichukua mchana wa leo mida ya 9 katika tovuti ya Umoja wa Mataifa kuhusu habari ya afya WHO. Taarifa hiyo inasema mpaka muda huo mchana, sasa hivi inawezekana imeshaongezeka, zaidi ya watu 1,043,147,000 wameambukizwa corona ulimwenguni kote. Watu zaidi ya 1,100,155,000 wamekufa na corona ulimwenguni mote. Kama utagundua ni vifo zaidi ya vifo vilivyotokea kwa Ebola, kwa mafua ya nguruwe, kwa mafua ya ndege, imeua watu wengi zaidi na imeenea kwa mataifa zaidi ya 218. Dunia nzima imeenea. Na sasa hivi tunaanza kusikia inaibuka kwa wimbi la pili. Nchi mbalimbali zimeendelea kuripoti maambukizi mapya ambayo ni makubwa kuliko hata awali ulivyoingia. Yesu anatuambia mnapoona mambo hayo yanatokea, mjue ya kuwa nipo karibu, ninakuja kuwachukua. Haleluya. Na hivyo usikate tamaa mpendwa, yote yanapotokea haya, jua ya kuwa Bwana wako Yesu yupo karibu kuja kutuchukua. Lakini Yesu haishii hapo.
Yesu anatuambia kutakuwa na vita na matetesi ya vita katika Mathayo 24:6-7. Nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita, kwa maana taifa itaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Katika Luka 21:10 Biblia inasema kisha akawaambia taifa litapigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Lakini pia katika Marko 13:8 imejirudia, na nitapenda kuisoma kwa Kiingereza maana imeongeza taarifa ya ziada. Inasema for nation will rise against nation, kingdom against kingdom, yani taifa kupigana na taifa, ufalme na ufalme, and there will be earthquake in various places, na kutakuwa na matetemeko ya ardhi maeneo mbalimbali, and there will be famine, na kutakuwa na njaa, and troubles, na ghasia, na huu utakuwa ni mwanzo wa uchungu, ghasia. Kwa hiyo tunaona vita kila mahali, taifa kupigana na taifa, lakini ghasia. Hizi ghasia ndugu zangu ndio shida mbalimbali zinazoikumba serikali mbalimbali za dunia hii, ndio uasi, ndio machafuko, ndio maandamano. Leo hii karibu katika sehemu nyingi za dunia tunaona maandamano makubwa ya kupinga serikali mbalimbali za dunia, na maandamano hayo mara nyingi yanaishia na umwagaji damu. Kule Marekani tumeshuhudia maandamano makubwa ya watu weusi wakipigania haki zao, na maandamano ambayo kwa kweli yaliishia katika umwagaji damu, katika uharibifu wa mali, chaos, ghasia kila mahali. Vietnam tunashuhudia maandamano makubwa, kule Uarabuni maandamano makubwa, Afrika maandamano makubwa, mataifa yanafanya ghasia, ghasia kila mahali. Tunapoona hali hizo za mataifa kuto kutulia kwa amani, yanakuwa destabilized, tunajua ya kuwa ni dalili ya kwamba Bwana wetu Yesu yupo karibu, yu mlangoni. Haleluya. Na hivyo shikilia sana ulicho nacho, maana Kristo anakuja. Lakini dalili ya mwisho ambayo tutaiangalia pia vizuri kesho tutakapoangalia habari ya dalili ile ya kusimamishwa kwa alama ya mnyama ama hilo chukizo la uharibifu, ni dalili ya kuongezeka kwa kasi kwa majanga ya asili. Sasa leo nitakudokeza kidogo. Dalili hii imeungana na mbinu ambazo ibilisi atazitumia kusimamisha chukizo la uharibifu. Kwa leo nitakugusia tu kidogo, halafu kesho nitakuonyesha jinsi ambavyo dalili hii ya kuongezeka kwa kasi ya majanga ya asili itakayotumiwa kama sababu ya kusimamisha ibada moja duniani, ibada ambayo itakuwa kinyume na ibada ya Mungu, na wote ambao hawataheshimu hiyo ibada watachukuliwa kama maadui wa serikali mbalimbali. Luka 21:11-25 inasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, tena mtashangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Dalili hii inatuambia kadri tunavyokaribia mwisho ndipo mabadiliko makubwa ya hali yao yatatokea, na kutakuwa na athari kubwa kama matetemeko ya ardhi, vimbunga, mafuriko makubwa, kuongezeka kwa joto, matetemeko kutokea baharini, masunami na mambo mengine yote yanayoambatana na mabadiliko ya hali ya hewa, ya kwamba kadri tunavyokaribia mwisho sio dunia itakuwa mazingira mazuri, bali itakuwa na mazingira mabaya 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 zaidi. Na leo hii tunashuhudia mvua tu za hivi juzi kati, tumeshuhudia mafuriko makubwa hata ndani ya nchi yetu, tumeshuhudia mafuriko kule Tabora makubwa, tumeshuhudia mafuriko kule katika mikoa ya kusini, lakini hata hapa Dar es Salaam tunaendelea kushuhudia mafuriko makubwa ambayo hayajawahi kuonekanika. Na sio tu Tanzania, sehemu mbalimbali za dunia mioto inazuka na kuharibu mahekali za uoto wa asili. Tulikuwa tunasikia tu moto umezuka kule California, umeteketeza mahekali. Leo hii hadi katika mlima wetu Kilimanjaro mioto inazuka. Yote anatuambia Yesu yuko karibu, namu yuko mlangoni. Haleluya. Maana dalili hizi za kuendelea kuzorota kwa hali ya hewa, kuzorota kwa mabadiliko ya asili, zinatuonyesha dunia hii inaelekea katika uchakavu wake. Leo hii joto linaongezeka kwa kasi, leo hii mazingira yanamomonyoka kwa kasi. Yote hayo Yesu alisema yatatangulia ujio wake.
Dar es Salaam tulikuwa hatujasikia habari za matetemeko ya ardhi. Lakini sasa hivi tunajua kuna matetemeko ama hatujui? Tunajua miezi tu michache tetemeko lilipiga likitokea baharini. Na hivyo yote haya yanatuambia Yesu yuko karibu. Yu mlangoni ndugu zangu wapendwa. Yesu yuko karibu. Lakini pia haya yanatuambia ya kwamba dunia inaelekea wakati wa mwisho ambapo mpinga Kristo atasimama na Kristo kuja kumuangamiza na kuchukua watu wake. Nipo Kristo anasema katika Mathayo 24:32-33. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mtatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika, niaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Yesu anasema mnapoyaona yote hayo, tambueni ya kuwa yupo karibu. Yuko karibu wapi? Siwasiki. Yupo karibu wapi? Siwasiki watu wa Mungu, hamwezi kuwa hamko serious kiasi hicho. Yuko karibu, yuko wapi? Ninaanza kuwasikia. Yupo karibu, yuko wapi? Mlangoni. Maana yake yani kinachokutenga wewe na yeye ni mlango. Akifungua mlango amefika. Yani kama uko nyumbani mtu akwambia ninakuja, nipo kwa swai, unajua bado mbali kidogo. Lakini akisema niko mlangoni njoo nifungulie, maana yake tayari huyo mtu ameshafanya nini? Ameshafika. Yesu anasema tunapoyaona haya tujue ya kuwa sio yupo kwa swai, sio yupo Migombani, sio yupo Mawezi, yuko tayari mlangoni. Na umebaki umbali kidogo tu aingie nyumbani. Ndugu zangu wapendwa, muda si mrefu Kristo anakuja kulichukua kanisa na wote waliomwamini Kristo kuelekea mbinguni. Biblia inasema katika Waebrania 10:37, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana yeye aje atakuja wala hata kawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini akisitasita roho yangu haina furaha naye. Ndugu zangu wapendwa, Yesu jioni leo anasema katika Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Nami nitakula pamoja naye, naye atakaa pamoja nami. Muda si mrefu Kristo ataonekana mawinguni. Yamebaki matukio machache sana kama ambavyo tutajifunza, ambayo yatatokea kwa muda tu mfupi, sio mrefu, mfupi kabla Kristo hajaja. Dunia hii ipo katika muda wake wa rehema. Ndio maana Yesu ameruhusu ujumbe huu uusikie. Mamilioni kwa mamilioni duniani wanaendelea kupokea ujumbe wa Masihi anayekuja. Watu toka pande mbalimbali, wahubiri mbalimbali, wanaendelea kumhubiri huyu Yesu anayekuja. Na wewe mkazi wa Kisukuru, rafiki yangu unayenifuatilia mtandaoni popote ulipo, umepata nafasi ya kuusikia ujumbe huu. Yesu anakukaribisha umpokee, umfanye kuwa wake, atengeneze ushirika na wewe. Anasema nasimama mlangoni, anataka kumfungulia mlango ili awe mgeni wako, atengeneze uhusiano na wewe, muwe marafiki, ili akushike mkono katika wakati wa giza ambao dunia hii inaingia. Maana ukiingia peke yako katika wakati huo hautatoka salama. Lakini ukiingia Yesu ameshika mkono wako, utatoka salama na hatimaye kutwaliwa kwenda kule Yerusalemu. Mimi jioni ya leo ninataka nimfungulie Yesu aingie moyoni mwangu. Ninakupa wito jioni ya leo. Mpokee Kristo. Sikia sauti yake, mfungulie aingie moyoni mwake. Nasikia mwito ni saa. Tusimame. Nimesogea.
karibuni mbele, karibuni mbele. Karibuni mbele kwa pamoja. Tunapokwenda kuhitimisha mkutano wetu jioni leo. Ni safi na damu ya kwangi kwako. Ni mnyonge kweli? Ni mnyonge kweli. Zikitueleza dhahiri ya kwamba wewe hauko mbali, uko mlangoni. There is no more time. Hakuna muda tena. Kazi ya ukombozi wetu imekaribia sana kuisha, na umesimama mlangoni, uko karibu kabisa na mwisho wa huduma yako kule mbinguni. Na hivyo tena umesimama mlangoni katika mioyo yetu, ukitusihi kabla haujamaliza huduma ya upatanisho tuwe tumepatana na wewe. Jioni ya leo, Baba yangu, ninaombea roho za watu zilizo mikononi mwako. Ninaombea watoto wako ambao wapo katika njia ya kutanga-tanga, hawajui wachague kitu gani. Jioni ya leo
unapogonga katika mioyo yao. Ninakusi Yesu, wape ujasiri wa kuitika na kukufungulia. Wako vijana karibu sita ambao tayari wameshajitoa maisha yao, nao wanahitaji ubatizo siku ya Sabato. Na waombea Mungu wangu mwema, watie nguvu, walinde na yule mwovu, wasaidie ukawabatize tangu sasa na Roho wako Mtakatifu, na hata atakapofika Sabato wakabatizwa batizo maji mengi. Lakini wako watu wengine bado hawajajitoa, lakini wanasukumwa na mioyo yao kukupa Yesu maisha. Jioni ya leo ninawaombea, watie nguvu Mungu wangu mwema. Tunahitimisha jioni ya leo, tunahitimisha na kukusihi ya kwamba shikilia amani ya nchi yetu. Kesho asubuhi nchi itaingia katika zoezi la uchaguzi, na hivyo tunakusihi Bwana, amani ikasitawi na kunawiri katika nchi hii, ili jioni tupate tena nafasi ya kuja kujifunza neno lako. Endelea kuruhusu mtandao wa YouTube uendelee kuwa wazi katika nchi yetu, ili tukabarikiwe na neno hili ambalo utalisema nasi kesho tena. Kristo, ninaombea taifa letu. Bwana, wewe ukawe kiongozi, ukatupatie amani. Turudishe tena kesho kwa wakati jioni, ili tujifunze maneno yako. Katika Kristo Bwana wetu ninaomba, amen. Jioni ya leo, wakati watangazaji wetu wanaenda kuhitimisha, nataka nikuambie bado haujachelewa. Hata wakati tunapotawanyika, waweza kuonana na kiongozi yoyote wa kanisa. Naweza kuonana na Elon Mugeta, ama naweza kuonana na mwinjilisti Yaledi huko nyuma, punga mkono. Yaledi, Elon, wote unaweza kuonana nao ukaweleza uamuzi wako. Barikiwa. Gani nyumbani? Mlimani 2020. Naam, hivi ndivyo tunavyomaliza hotuba yetu jioni hii ya leo. Tuwakumbushe wale mnaotutazama kutokea nyumbani na mjafika kanisani siku hii ya leo. Jumamosi tutakuwa na ubarikio wa watoto. Kwa hiyo mwatafute wale makarani wetu wa kanisa kujiandikisha majina yenu na kujiandaa kwa ajili ya ubarikio wa watoto siku hiyo ya Jumamosi. Lakini pia wale ambao wanahitaji ubatizo na wapo mbali na eneo hili la kanisa, wanaweza wakatumia nambari zetu za simu kutujulisha, nasi tutawaelekeza wapi pa kufika na kupata huduma hii ya ubatizo. Nambari zetu ni 06 59 84 32 86. Nitarudia, 06 59 84 32 86. Na nambari nyingine ni 06 84 96 82. Nitairudia tena, 06 84 96 82. Tunapatikana kwa hizo namba. Tuma tujulishe uamuzi wako juu ya ubatizo, tujulishe jinsi gani ambavyo umeguswa na mahubiri haya. Kama una swali lolote, tuulize, nasi tutaendelea kuyajibu kama watumishi wa Mungu wanavyoendelea kujibu maswali ambayo waliojaribu kutuma ujumbe zao na kuwajibu. Mungu akubariki sana. Na miisho ya siku ya 18 ndio mianzo ya siku ya 19. Ni kukaribisha tena kesho kwa ajili ya mahubiri ya mwendelezo haya ya umwendo gani nyumbani. Langu jina ni Princess Etieno Ibrahim Deule. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama wa leo, saa 12 mpaka saa 2 tutakuwepo hapo kukuletea habari njema za neno la Mungu. Usiku mwema. Naam.